jina shape kwa Kiingereza. S ni spiritual gift. Lazima ujue karama yako ya kiroho. H is your heart or your passion. Lazima ujue kitu ambacho unakipenda, kiko katika moyo wako na unakipenda kukifanya. E tuliangalia ni abilities. Uangalie uwezo, talanta ambazo Mungu amekupatia. Talanta zako ni zipi? Ni nini hicho Mungu amekutunukia uwe nacho? Alafu nilikuwa ninaangalia personality au temperament. Tulikuwa tunaangalia katika nyumba hii ya Bwana tuko watu wengi waina tofauti tofauti. Na tukasema katika nyumba ya Bwana kuna watu ambao tumezaliwa nao katika jamii hii, ambayo wewe na mimi tumeitwa tudumiane, tusaidiane katika kanisa. Na pia tumeitwa nje kwenda kuhubiria watu wengine huko nje. Hao watu ni aina gani? Na tulikuwa tunaangalia kwa ufupi wasomi wana saikolojia wamesema kuna watu aina ngapi. Na tukaangalia tukasema wana saikolojia wanasema kuna watu aina kama aina hivi. Katika aina za watu kuna wengine ni afkas toka katikati. Kwa hivyo tukaangalia zile aina nne. Ili unapohubiria mtu au unapoongoza wimbo, kuna watu wataruka, watapiga makelele, wengine wanaruka sana kuliko hata unaona wakiruka nje. Ni vile anaruka na roho. Huko ndani, anarukanga ndani si nje. Lazima umuelewe. Praise the name of the Lord. Na tukasema aina ya kwanza tuliangalia ni watu ambao ni pragmatics. Ni watu kwa wanyama wa kichakani tunawalinganisha na watu naita giraffe. Ni watu wa pole ambao wanapenda amani, hawana makelele mingi, ni watu ambao wanasikiliza vizuri, watu ambao wakijitoa kwa kitu unaweza kuwategemea hadi mwisho. Na pia hao watu ambao wana self control hata kwa kanisa, hata kwa maombi, ni watu ambao wako Mungu amewaumba hivyo. Kama vile unaona ule mnyama anaitwa giraffe, hata kama ako kwa forest ako mpole, ana vita na mtu huyo. Kuna watu wa namna hiyo. Namba 2 tuliangalia watu ambao tuliita melancholy, watu ambao tunawaita ant, wana personality kama ya ant. Na tukasema these people they are very well organized. Ni watu walio na mipango, wanapenda kufanya mambo wenyewe. Hao ni watu ambao ufikiria kabla ya kutenda kitu, na wapendi sana public attention. Ni watu ambao upenda huduma zao wazifanyie chini kwa chini, wapendi karamu nyingi. Na hao watu wana make decisions. Ukimwambia amue, anaweza kuamua baada ya mestart. Ana take time akimake a decision. The third personality tuliwaita lion. Hao wanaitwa choleric. Hao watu ambao ni choleric ni watu ambao wako ni lion. Hao ni watu ambao wakiamua kitu wanaamua. They are natural leaders. Wakiana mahali wanachaguliwa kuwa viongozi, au wakiamua ku goal lazima waiachieve. Na hawa watu ambao waina hii tuko nao kanisani, they are very self disciplined. Hawa watu wanapenda action. Wanataka jambo litendeke mara hiyo hiyo. Na hawa watu ukikaa kama unaregea kile wanataka kifanyike, muki take a lot of time, wanasikia wameudhika na wanakasirika. Na wako kanisani na lazima tuwahudumie, lakini pia lazima waelewe katika kanisa hawako peke yao, wako na majiravu. So lazima wa reduce speed ili wa accommodate majiravu. And finally tuliita watu wanaitwa sanguine. Sanguine kama monkeys, au wako na personality kama ya monkey, au wanafurahia maisha, au watu wanapenda kufurahi na kufurahisha watu. Wakiingia tu hivi mahali watu walikuwa mude, watu wanafurahi hata kama mnaomboleza. Wana make tu mambo inakuwa rahisi. So ni watu ambao ni generous, ni watu ambao
They want other people to be involved. Ni watu ambao wanaonanga the positive sides of things. Na hao watu pia monkeys wako church. Hao ndio akiimba unaonanga anaimba na sweat, anaimba na nje na anaimba na ndani. Ni monkey, anarukaruka. Na na kwa kila huduma yeye ni Asha, yeye ni wa praise team, yeye ni kila kitu. Anaweza kuinterpret. They are very good MCs. Na very good evangelists. Na watu wote wamo kanisani. Kama tuko pamoja, sema amen. So ukijua hivyo, kwa wale watu ambao tulikuwa tunaongelea, niliwaambia, for example, watu hao nimeita giraffe, the pragmatics, ni kama Timotheo, ni kama Abraham, ni kama Barnabas. Watu hao nimeita ants, hao melancholies, ni kama Jeremiah, ni kama Moses. Wawezi kujitetea, ni Mungu anakuja kutetea Moses. Watu hao lion, ambao ni go-getters, ni watu kama Apostle Paul. Yeye apostle aogopi kitu chochote, anaenda paka mwisho. Alafu tuliona example ya sanguine, ni kama kina Simon Peter. Wanauliza maswali na wanaambiwa kuja, wanatembea juu ya maji, na hao watu ndio wanadautia katikati, na ako kimberembere sana. Lakini tukasema all these personalities ziko na weaknesses zake. Niliwafundisha kuhusu weakness zake, na tunasema tukikuja kwa Yesu, hizo personality zote tunapaswa kujisirutisha kwa Yesu, ili Roho Mtakatifu atawale personality zetu. Kama tuko pamoja, sema amen. For example, tulisema sanguine akikasirika abebi watu, anasemeanga haraka. Lakini melancholy anaweza weka kisasi, anaweza weka beba watu sana. Huyo mbebaji watu na huyu mkasirikaji haraka, wote wanahitaji kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Kama tuko pamoja, sema amen.